biashara hii, kwa sababu kuti mdau mkubwa kwenye masuala ya uwarishaji wa biashara kwa kutumia serikali kawaingia makubaliano na Trademark East Africa kuweza kusaidia katika sekta mbalimbali au nyanja mbalimbali katika mamlaka ya mapato. Paka sasa hivi wameweza kusaidia kujenga vituo vinne vya OCBP ikiwemo Mtukula, Kabanga, Holili na Tunduma. Na pia walikuwa wakitoa samani za maofisini, meza nini. Vile wamesaidia kuweka hiyo miundombinu ya ICT. Kwa upande wa Tunduma pia wameweza kutoa misaada ya skana za mizigo midogo na hizi skana za kumskani mtu anaita body scanner, na wanatoa na pamoja na hii skana kubwa ya mizigo ya container, kwamba gari likifika pale linapita kwenye hiyo skana nini. Yote ni katika kurahisisha biashara. Wamekuwa wanalipa kodi sawa, kwa sababu unaweza kujikuta kwamba wewe unapita hapa unaficha vijitu unapita, mwenzako analipa sawa, mkienda kwenye soko hamwendi mabui sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu yote vinapita kwenye skana, hizi baggage skana, wakipitisha hapa kila kitu cha mtu kinaonekana na analipishwa kodi sahihi, na kwa maana hiyo wakienda huko sokoni wanakuwa kwenye uwanja sawa. Kuna vitu ni vidogo sana lakini vina thamani kubwa sana. Mfano kuna wenzetu wanatoka Kongo huko wanakuwa na madini mengi. Kwa hiyo kama ana begi ni ngumu sana kuona kila kitu ambacho kiko ndani ya begi. Kuna vitu vingine anaweza akaficha, lakini kwa kupitia hii ina detect kila kitu ambacho kipo kwenye begi. Nje na makusanyo tu pia, hata usalama wa kituo na usalama wa nchi. Kwa sababu kuna mtu anaweza kaingia na vitu vibaya, mfano madawa kulevya, silaha, nini. Hii ina detect. Ile skana imeturahisishia kwa sababu humu ndani ya jengo tunafanya biashara ya kulipia mizigo mingi ya custom. Kwa hiyo humu na benki tunafanya transaction nyingi za kifedha. Hivyo mwanzoni tulikuwa tunaogopa kwa sababu ilikuwa si rahisi kumtambua raia mwema na raia mwovu. Lakini kwa sababu sasa hivi imewekwa skana imetusaidia sana, hata mtu akipita na fedha zake hana wasiwasi kwa sababu anajua si rahisi adui aingie ndani ya custom. Tumeongeza watu wafanya biashara wadogo wadogo kupitisha mizigo hapa kwa sababu wanaona kwamba ukaguzi wa mizigo yao unakwenda haraka zaidi, lakini wanahisi kwamba wanakaguliwa kwa fair, na muda wao wanaotumia wanatumia muda mdogo sana. Najua saa nyingine mteja anaweza akawa anakwepa kulipa ushuru kwa sababu sio kwamba hataki kulipa, isipokuwa anaona ule muda wa kudelay kukimbilia kwenye soko unamsababisha yeye akija huko ndani kucheleweshwa. Kwa hiyo saa nyingine inabidi mtu apite njia za uchochoro. Skana maana yake inarahisisha kwamba idara zile zilikuwa zinakusanyika na kupoteza muda mrefu inakagulishwa mara moja na kumchukulia muda mfupi mfanya biashara au msafiri ili endelee na safari yake. Tofauti na zamani ilikuwa idara nyingi sana zinakagua mzigo aina moja. Kipindi cha nyuma ulikuwa na kada ka 20 10, lakini sasa hivi nusu dakika una 10 ishapita umemaliza. Kwa hiyo dakika 10 20 ndio ilikuwa changamoto. Sababu tayari ni muda mrefu. Zamani kwa basi moja tulikuwa naweza tukatumia masaa matatu. Sasa hivi kwa basi moja tunatumia hata nusu saa tu inakuwa imeisha kwenye ukaguzi. Kwa zamani mteja wangu simfanyia huduma kwa wakati na acheesha hadi wengine wanakuwa wanakasirika. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa pale kwenye skana sichukui muda mwingi, nakuwa namhudumia mteja wangu kwa muda mchache. Nafika tu hata vitu utoi, naambiwa kwa vizuri pita tayari. Mimi faida ni kwamba wakinikagua napata wepesi wa kuondoka. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwenda kwa haraka na kurudi kwa haraka. Kwa skana hii sasa hivi kitu cha kwanza inaokoa muda. Alafu kitu cha pili, kuna vitu ambavyo havistahili kuonekana hasa sisi kwa sisi wanawake. Unaweza kaweka vitu vyako vya asili mle havionekani. Unapita kwa uhuru afu tumii dakika nyingi. Kama imerahisisha kwa sababu saa nyingine unaweza kufika maskari wa kike hawapo, kuna wa kiume tu. Sasa ile changamoto anaanza kunikagua mwilini kidogo inakuwa sio nzuri. Kwa sababu ipo skana hata wa kiume akiwepo na skaniwa afu napita naendelea na kazi zangu. Tulikuwa tunapata shida sana paka upapase, ukagulu uambiwe toa vitu vyote ambapo vitu vingine utakuwa usitoe kama vitu vya labda vya si utaki mtu mwingine avijue na kubidi utoe ili ukagulu kwa kupapasa. Ila kwa sasa hivi dakika chache sana unapita. Nishamaliza. Uwekezaji wa skana umesaidia katika janga la corona kwa sababu kwanza ni mara chache au hakuna wakati mwingine kabisa ambapo mteja
na ofisa anayemhudumia wanakuwa wanakamu into contact. Na kwa maana hiyo natusaidia sisi kupambana na hili janga la corona. Nifika pale mkoba wangu na kwenye skana unaskaniwa, mimi mwenyewe naskaniwa. Kwa vitu vyangu vinakuwa salama. Kwa kutokana na hili gonjwa la corona, nakuwa mimi niko salama, sijapata maambukizi yoyote. Kwa kweli tunajivunia uwekezaji huu. Uwekezaji huu umekuwa mkubwa na hata ukiangalia mapato yamepanda baada ya uwekezaji huu. Tumeweza kuwa na njia bora sana ya kuwahudumia wateja wetu. Lakini pia na sisi tumepata mapato mengi kwa kupitia njia nini hii, kwa sababu wateja wengi wamevutika kutumia mpaka wetu, na kwa maana hiyo tumekuwa tunakusanya kodi ya kutosha.